Kenya unaimarika. Ruto amesema serikali yake ina mipango madhubuti kupitia sheria ya fedha kuhakikisha kuwa Kenya inalipa madeni yake kwa wakati ufao. Aidha ameahidi kujikakamua ama kujikamua kulipa deni la bilioni 2 ifikapo mwaka ujao mwezi wa Juni. Brana Mwai ametuandalia taarifa hiyo. Wakati wa ziara yake ya siku 5 eneo la Mlima Kenya, siku ya pili, Rais William Ruto alitua Sagana akihakikishia nchi kuwa serikali yake imefanya mipango maalum na sasa uchumi umeimarika. Niliwaeleza ya kwamba kazi yetu ya kwanza ni kudhibiti uchumi wa taifa letu, to stabilize the economy of our country. Kwa sababu tulikuwa pahali hatari sana. Mahali madeni ilikuwa nyingi na mpango wa vile tutayasuluhisha hatukuwa nayo kikamilifu. Napenda kuwaeleza ya kwamba we have stabilized the economy of the Republic of Kenya. Rais Ruto alitetea sheria ya fedha akihakikishia Wakenya kuwa serikali ina mipango ya kuhakikisha kuwa deni la taifa linalipwa kwa wakati unaofaa. Tumehakikisha kwamba mambo ya kukopa madeni kulia kushoto mbele na nyuma na juu na chini tumekomesha. Unajua tuko na deni kubwa tulikopa inafaa kulipwa mwezi wa 6 mwaka ujao. Ya $2 billion huko mwezi wa 6 mwaka ujao. Sasa wakati tumeketi chini tumepanga na tumesema hii deni hatuwezi kungoja mpaka next year. Tumeanza sasa kuipangia vile tutalipa mapema. Credit rating agencies wale wamezoea kutumia ukora kuongeza madeni yetu, wakasikia tuko na mpango ya kulipa deni kabla haijafika siku yenyewe. Sasa last week wameandika mabarua kulalamika. Mbona Kenya inataka kulipa madeni mapema?